chamanika wakora konsa tiyo kachikorodi tinemba wazabantu wakampa jira kini kuda kuchijambe konga beraru kamtuwe la posta manu mrewe omishane vye vivambele vye ninye na mutweri mkama sini mwe nani nyenda mriyaba risi kandi nyenda kukwere nomutu maguma hati risi tibiyomata wa hechu kuhizu enkume isha tisha tukwe buzuma enkume isha tisha Uta urutini ni uchukua te uwewe tazine zehu zepasta mutani wawo. Mugaruka ha, mugaruka. Mutachituara mugaruka. Uchukua te uje mera. Amina. Iwa wano manyango, it's okay. Amina. Dindu kumanyamwewa. Iwa watafuna, eche chere zao kutia kafuni wawo. Naruna no kutia kafuni. Hariona soda. Soda nanga na ibaji tu. Weno mchina kwa chute kunisha. Abuku wana unu pasta kama jitu. Amina. Mubate renga rupangu kani zibo ni. Abuku wama nyeleko mtumagogo apasta kani gogo hajizi. Amina. So na wecho. Tetozi kama nisha shuri. Batajamu kani kukakusha shuri. Mnu mkwaru kwa anja. So na wecho. Bermu untuk weno itu sah. Iwa iro ke jenore itu sentuh sah ugaru ka mizin. Tiap weno kuliha. Ni ada tajir. Iwa jenda utambre ore itu sentuh sah. Izanya umutuaro. Itos. Itos ni change. Tika rohanga ku agamba ni cukur. Amina. Uyo muwe na zao zaika uwa lese uwa lese uwa lese Ebare. Utajenda ile banzore. Wano ndakuferwe cho tajenda. Uachiga mananye ndio kuruzu wenjiro tajenda. Ukora hure chakfer. Ebare nya. Kahangani kabibu. Ari ndio taka ampira. Tukchireba. Webare. Bakura abantu bakunda beraro na preacher man. Ari ndije. Amina. Mubate rengaro. Esente zai kabona bazimba. Men, atkantu gambera mazu. Wabori ya hor pas. Iwo yoti ni mwastani. Ni duro murye mbara mbani ta preacher man kan wani ta kuburu. Abantu bani sunchi. Abwa frijo ti kusaba na twasu. Amina. Men mwebare. Umate renga rwagari kwa stani, ili kujio jawa na nini cho stani. Kumbwa, ukoko, azoku ya mamu itamu muna wapisi cha mkongu ya mweni ayasha, nini chozo badango washa wa hewa, kanti. DJ. DJ. Eche shongo, eche anje. Apani, yo tine tuwa wangu liyo nisho. DJ. DJ, ite shongo mbache ita chonka wa shija. Chokachi. Chonka wa shija rukitumaya no. DJ. Reta. Amashita. Picha man. Running soda me. Baby kakubona, odile na chikumi Kwa kwa kafuna, watandika kuzuma Watandika kundumia, watandika kupepe ya no
Chungo jena, kama mtendi ngeche shogoro chawe.